ile kamera imekufa. Sasa Mungu anatufuata wewe. Hapa nimepiga na wewe baba. Hapa nimepiga. Mimi ndio mnajua wewe. Hai bana, wewe shika kamera. Ah, wewe bana, wewe shika bana. Wewe shika kamera. Wewe shika bana, wewe sasa. Mimi sishiki kamera, mimi nataka nikukimbize, nikimbize huyu kwa sababu wewe sitaenda kukimbiza. Eh, bana, shika kamera. Mimi sishiki kamera. Mimi shika kamera. Shika kamera kama ni kazi. Hai bana, bana. Waje mimi nikimbize bana. Waje mimi kamera. Bana, muda kamera bana. Bana, mimi. Oya, oya, oya. Oya. Video jamaa bana na trend bana tunataka sisi tu trend. Tunataka pia ku trend. Eh bana. Msaidie ku shoot tunataka sisi tu trend. Kwani ni mamba ndio mnataka? Patie bana. Nataka nataka niwapalie. Hadi tu shoot bana. Shoot. Mamba ni mamba. Kweli ni mamba. Wah, na mnatajirikanga aje shamba hii. Camera, cut.